Wafanyabiashara katika soko la Shianda lililoko Mumisa Mashariki wameandamana kulalamikia kuwepo kwa mapendeleo ya maeneo ya kuuzia bidhaa zao. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi pindi tu wanapopanga bidhaa zao sokoni wasijue waelekee wapi. Serikali ya kaunti iliweka mikakati ya kukabili msambao wa virusi vya korona sokoni humo ambayo inawalazimu wachuuzi wasikaribiane. Tangu huu mwezi uanze, hakuna kitu tunafanya Shianda. Kila wakati mtu akikuja kutandika manguo ama kufanya biashara yake ni kufukuzwa. Mshike imekita mizizi Shianda. Hatuna haki yetu hapa Shianda mtu wakulilia. Imenihuzunisha sana, tunasumbuliwa na maskari wa hapa. Sasa tumeshindwa, hatutoki hata kufanya chochote. Tukikuja hapa kwa soko, tunafurushwa, tunapigwa viboko. Tumeshindwa sasa hata tuende wapi. Kwa sababu serikali ndo inafaa itusaidie na tena serikali ndo inatunyanyaza. Osiasi amekuwa hapa akitupiga viboko.